Yo, mambo vipi? Najua uko fresh, najua uko goodie. Leo nitaka niwafundishe kitu kimoja ambacho ni namna ya kutumia hizi kumix hizi piano na kuwa softi sana. Najua watu wengi sana huwa wanatamani sana piano zao kuwa softi, lakini changamoto inakuja kila anapojaribu kuweka plugins nyingi, bado kinanda hakiwi softi, hakiwi kisafi. Sasa leo nitani kufundisha njia ambayo inaweza ikakusaidia namna ya kupata piano yako kuwa softi sana. Piano yetu ni hii ambayo nimeipiga. Ukisikiliza hii piano utagundua haina usofti wowote, yani sio safi kiukweli. Kwa hiyo hata ukiweka kwenye voko yako hii piano, ukiweka voko hapa, lazima voko ikusumbue, hasa kwenye kumixi. Voko inakuwa kama inaonekana ina distorti. Kwa hiyo kitu ambacho nitakiwa kukifanya, kuna kitu kinaitwa velocity kwenye mziki, kwa mfano ambazo ndio hizi hapa chini. Ukisoma hapa utakuta imeandikwa velocity. Hizi ndio zinazotumika kufanya mziki kuwa softi na kinanda kuwa softi, pasipo kuweka plugin ya aina yoyote. Ngoja sasa nikuoneshe. Kwa mfano, unaweza ukazigusa hizi velocity, ukaanza kuzipunguza kwa staili hii, lakini sitaki upunguze kwa staili hii. Kuna njia ambayo ya kupunguzia scale levels, unaifungua hii hapa. Hii ndio inayokuchanganyia nani zako. Kwa mfano, muziki wetu unalia, ulikuwa unalia, kwa hiyo ukisha mix hivyo, ukisha play hivyo, inavyoanza kulia, unaanza kutafutia level huku ya kwenye nini, kwenye velocity kwa mfano. Kwa hiyo utakuwa unaangalia namna ninavyofanya, utakuta mziki wako unabadilika kabisa. Unausikia mziki wetu namna ulivyokuwa, eh? Mara ya kwanza mziki ulikuwa hivi. Kipindi sijaweka mziki ulikuwa hivi. Mziki ulikuwa hivi. Baada ya kubalansi muziki umekuja. Ni aina mbili tofauti kabisa. Hapa hujatumia plugin yoyote. Sasa just imagine, unakuja labda kwenye huku sasa kwenye unakuja kwenye nani, unaweka plugin labda unaichanua kwa kutumia hii inaitwa stereo enhancer. Naichagua hivyo. Tayari saundi yako inakuwa nzuri hapa. Sasa unaweza ukaongezea vitu vingine ambavyo vikasaundi vizuri. Hata voko yako ukija kuiweka ni tofauti. Voko ukiweka kinanda kina saundi hivi, kiukweli hivi kelele zinakuwa nyingi, hata voko yako haiwezi kusikika. Ya, ndo hivyo tu, hakuna mambo mengi.